So we are looking at maintaining godliness or maintaining spirituality, that is spiritual fitness. Maintaining godliness and spiritual fitness. That's what we are looking at. And we gave a definition of godliness, and we said, number one, godliness is the willingness to conform to the will of God. The willingness to conform to the will of God. Number two, godliness is giving up on worldly things and embracing God and His ways. Giving up on worldly things in order to embrace God and His ways. Number three, godliness is a great desire and hunger to know and follow God no matter what. A great desire or a strong desire and hunger to know and follow God no matter what. Philippians chapter 3, verse 10 and 11. Good News Translation says, all I want is to know Christ and to experience the power of His resurrection, to share in His sufferings and become like Him in His death, in the hope that I myself will be raised from death to life. Amen. He says, all I want is to know Christ and to experience the power of His resurrection. And he says, while I'm doing that, if I have to suffer, I don't care. I will share in His sufferings and become like Him even in death. Hata katika kifo. We're supposed to have interpretation. Maybe you can come and help me. So, even in death, I really don't mind. I will continue to look for God. Say that. Hata kati ya kifo siongopi ila namtazamia Mungu. I am willing to die. Niko tayari hata kufa. So that I know God. Ili nimjue Mungu. I am willing to suffer. Niko tayari kuteseka. So that I know God. Ndiposa nimjue Mungu. So godliness is a strong desire. Uungu ni kitu ambacho kinahitaji kuwa umejitolea. A strong desire or a great desire. Kitu ambacho ni cha kujitolea kwa udhabiti. Ni tamaa ku to and hunger, kukua na tamaa, and hunger na tamaa, na njaa to know and follow God, kwa kumjua na kumfuata Mungu, no matter what, hata ikiwa nini. So it doesn't matter what you will go through. Haijalishi kile ambacho utapitia. It doesn't matter how much you suffer. Haijalishi vile ambavyo utateseka. But if you are a godly person, ila kama wewe ni mtu wa Mungu, and if you are a person that is looking and pursuing spirituality, na kama wewe kweli unaangazia na unafuata kiroho, so it will not matter, haitajalisha what happens to you, kile ambacho kinafanyika kwako, the suffering that you go through, kwa majaribio na mateso unayopitia, the experiences that you go through, na yale ambayo unapitia, you will continue to seek God, utaendelea kumtafuta Mungu, even if it means that you have to be in danger of death. Hata kama itamaanisha kwamba utakuwa kati ya hatari ya kifo. So don't tell us that this place is risky to come for fellowship.
Usituambie kana kwamba hii ni sehemu ambayo ni hatari kwa kuja wakati wa ushirika. Don't tell us that where you are going to church is a place where if you pass you can be killed. Usitufahamisha kana kwamba mahali ambapo unapitia ukienda kanisani utauawa. Even with that danger. Hata kwa hizo hatari, a godly person, mtu wa Mungu, will walk, atatembea, and walk, na kutembea, with God, na Mungu, no matter the dangers, hata iwe nini, because they are serious, maana wamejitolea, about seeking God, kwa kumtafuta Mungu, because they have a strong desire, maana wako na tamaa, they have a strong hunger, wako na tamaa kuu, for God, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. They are the kind of people who say, if I die, ni watu ambao wanasema hivi, let me die for God, kama nikufa hata nimkufie Mungu. They're the kind of people who say, if I have to suffer, ni watu wa haina ya kusema kama nikuteseka, let me suffer for God, wacha na niteseke kwa ajili ya Mungu, but I will not compromise, hila mimi sita potoka kwa njia, I will not leave God, mimi sitamwacha Mungu, so that I can live well, niposa niishi vizuri, so that I can live a comfortable life, niposa niishi maisha yenye kutu. They have a strong desire for God, wako na tamaa kuu kwa Mungu. Their desire for God exceeds that of the world, tamaa yao kwa Mungu ni zaidi ya ulimwengu. Their desire for God is more than the desire for things, tamaa yao kwa Mungu ni zaidi ya vitu vya dunia. Their desire for God will make them do things, tamaa yao kwa Mungu itawafanya wafanye vitu. It will make them travel to places, itafanya watembee katika miji tofauti tofauti. It will cause them even lose some things like we saw earlier, itafanya wapoteze vitu kama vile tulivyoangazia hawali. Because of their strong desire for God, kwa ajili ya tamaa yao kuu kwa Mwenyezi Mungu. They will desert, they will forfeit even what is their right, watapigania kile ambacho ni haki yao. They will forfeit, they will surrender even what is supposed to be their right, watanyenyekea hata kwa kile ambacho kinapaswa kuwa haki yao. So that they can seek God, ndiposa wamtafute Mungu. So that they can seek godliness, ndiposa watafute uungu. They don't care whether they have to be insulted, hawajalishi kana kwamba watatukanwa. They better be in church, wanatamania kuwa zaidi kanisani. Even if they are insulted, hata kama wamekemewa, hata kama wametusiwa, even if they are insulted by their wives or their husbands, hata kama wameongeleshwa vibaya na wake wao ama waume wao. I know of some people who left the church because of their spouses, najua watu ambao wamelitoka kanisani kwa ajili ya waume wao. Somebody with a great desire, ila mtu ambaye ako na tamaa kuu for God, kwa ajili ya Mungu, they will remain in church, watakaa ama watandumu kanisani. They will remain in salvation, watabakia kwa wokovu. Even when they are insulted, hata wakati ambapo wamekemewa. Even when they are in danger of death, hata wakati ambapo wakakatikati ya hatari za kifo. A Somali person, mtu ambaye ni wa kutoka kule Somali, was threatened to be killed, alitishiwa kuuawa, because of converting to Christianity, kwa ajili ya kubadilika na kuwa Mkristo. This is a real story, hii ni habari ya kweli. He left northeastern Kenya, aliacha mji wao kule northeastern, akaja Nairobi, came to a church like this, akakuja kanisani kama hili, and told the people, na akawapasha habari watu. I got saved the other day, na akamwambia kana kwamba niliokoka siku iliyopita, and since I got saved, na tangu niokoke, I've been mobilizing people, nimekuwa nikikusanya watu in my community, kwa kijiji chetu, and we go somewhere underground, na tunaenda mahali chini ya ardhi. We have dug holes, tumechimba shimo. That is where we go for fellowship, hapo ndipo wenda huwa tunaenda ushirika. In holes, kwa mashimo, for fellowship, kwa ushirika. That's where we go to pray, hapo ndipo huanga tunaenda kuomba, and to read the Bible, na kusoma neno. Inside holes, ndani ya mashimo. Amen, you can imagine that. Amen, hallelujah. Amen. And so he said that since they realized that I have been doing that, akasema ya kwamba tangu wajue nimekuwa nikifanya hivyo. And even before that, when my family found out that I have converted to Christianity, hata hivyo, hata wakati familia ilijua ya kwamba nimebadilika na kuwa Mkristo, they disowned me, wakanitenga.
And now the community has realized that what I'm doing. Na hata kijiji kimzima sasa kimefahamu na kimejua kile ambacho anafanya. And now the leaders of the mosque. Na viongozi wa kule msikiti. The Islam leaders. Wale masheki wa kule msikiti. They want now to kill me. Wao wanataka kuniua. But all I want. Ila kile ambacho nahitaji. Is for your help to get my family. Ni nyinyi tumsaidie kupata familia yangu. To Nairobi and to safety. Kutoa familia yangu kule nyumbani kuileta Nairobi ili kuwe mahali ambapo kuna amani. And so kuna they contributed some money. Na watu wakachanga pesa. And he was able to transport his family back to, I mean, here to Nairobi. Na akawa na uwezo wa kusafirisha familia yake kutoka kule mjini kuja Nairobi. But he said, I'm not gonna stay here. Na akasema ya kwamba sitaki kukaa hapa. I'm still going back to my village. Na rejea tena kule kijijini. Because I want to continue with the work. Maana nahitaji kuendelea na kazi. I want to continue with the work. Maana nahitaji kuendelea na kazi. The work of God. Kazi ya Mungu. I don't care if I die. Mimi sijalishi kama nitakufa. As long as my family is okay. Just settle my family. Wacha familia yangu kama familia yangu iko sawa, mimi niko sawa. So I'm willing to die for mimi Jesus. Mimi niko tayari kukufa kwa ajili ya Yesu. People are willing to die for Jesus. Watu wako tayari kufa kwa ajili ya Yesu. I say people are willing to die for Jesus. Watu wako tayari kufa kwa ajili ya Yesu. I say people are willing to die for Jesus. Watu wako tayari kukufa kwa ajili ya Yesu. In China. Kule China, I read a book. Nikasoma kitabu. That somebody that was preaching the gospel. Mtu ambaye alikuwa anahubiri habari njema kule China. He was not even a pastor. Yeye hatakuwa mhubiri. But he was sharing the gospel. Ila halikuwa anashiriki neno la Mwenyezi Mungu. And when he was caught with the Bible. Na wakati alipatikana na neno na Biblia. His hands were taken to a miller. Mikono yake ikapelekwa kwa kio. It was taken to a certain machine. Ikapelekwa kwa mashini fulani. That grinds, you know, that grinds metal. Ile ambayo huwa inasiaga vyuma. Hallelujah. Amen. And his hand was put inside the machine. Na mikono yake katiwa kule ndani kwa mashini. And the machine his hand was grinded. Na mikono yake ikasiagwa. Squeezed. Ikasiagwa, ikafinywa. Squeezed, and when they stopped the machine. Na wakati waliacha kufanyisha mashini kazi. He had lost his hand. Alikuwa amepoteza mikono yake. And they said we have to do this so that you stop carrying the Bible and stop reading the Bible. Na wakamwambia kana kwamba uwaziwazi ya kwamba tumefanya hili usiwe na uwezo wa kubeba Biblia ama kusoma Biblia. This is not to scare anybody, it's just to tell you how many people are serious about God. Hii sio kwa kukutishia ila ni kwa kufahamisha vile watu ambao wamejitolea kwa ajili ya Mungu. People have shed blood because of the Bible. Watu wamemwaga damu kwa ajili ya Biblia. Hallelujah. Amen. People have shed blood because of the Bible. Kumekuwa na umwagiko wa damu kwa ajili ya Biblia. Because of God. Ni kwa ajili ya Mungu. We must be willing. Ni lazima tuwe na tamaa. To be so hungry. Ni lazima tuwe na tamaa. For Jesus. Kwa ajili ya Mungu. Even if it means you die. Hata kama inamaanisha kwa ajili ya kifo chako. Even if it means you suffer. Hata kama itagharimu kuteseka kwako. You suffer for Jesus. Teseka kwa ajili ya Yesu. I was telling a certain brother just some hours ago. Nimekuwa nikifahamisha ndugu fulani masaa machache yaliyopita. How I was given 36 million and I refused. Vile ambavyo nilipokezwa ama nilitozwa 36 million. I rejected that 6 million. Nilikataa milioni 36 just for the gospel. Ni kwa ajili ya neno. Because of godliness. Ni kwa ajili ya Mungu. When we were beginning the church. Wakati tulipokuwa tunaanza kanisa. I went to Catalonia. Nilienda kule Catalonia for prayers. Maombi. And when I was on my third day, I had gone there for 40 days. Na wakati nilikuwa siku ya tatu, nilikuwa nimeenda kule kwa siku 40. On the third day I met with this man of God. Siku ya tatu nikapata na huyu mtumishi wa Mungu, purported man of God. Anajiita mtumishi wa Mungu. And he told me that you will not get anointing here. Akamwambia kana kwamba akamfahamisha mtumishi wa Mungu ya kwamba hapa hautapata mafuta. I know a place where I can take you and you'll be given anointing. Mimi nafahamu mahali ambapo naweza nikakupeleka na upate anointing ama utiwe mafuta. And with that anointing, with that power. Na hiyo mafuta na hiyo
hiyo nguvu, ukiwa na hiyo mafuta na hiyo nguvu, you return and within 3 months your church will be having 1500 people. Utarejea na ukirejea kanisa lako litakuwa na watu 1500. That is a man you know if I told you his name. Huyo ni mtu ambaye unafahamu nikikwambia utamjua. But I'm not here to mention names. Ila si uko hapa kusema majina. The only name I will mention is the name of Jesus. Jina ambalo nitataja mahali hapa peke yake ni jina la Yesu. Hallelujah. Amen. And I said no, I better go slow and arrive safe. Na nikasema hapana, eri niende mwendo wa pole. Nifike salama. Nifike salama. Hallelujah. Amen. So I better go slowly in ministry. Ni heri niende pole pole kwa huduma. Wachana na simu niangalie. When it is better I go slowly in ministry. Ni heri niende pole pole kwa huduma and arrive in heaven. Na nifike mbinguni safely. Nikiwa salama. That will be my joy. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu. That will be my success. Hiyo ndio itakuwa kuna wili kwangu. Bwana sifiwe sana. Amen. I pray today in the name of Jesus that God will give you the power to say no to the world. Naomba siku ya leo Mungu atakutia nguvu ya kusema hapana kwa dunia. Shout amen. Amen. So we need to develop that desire for God. Ni lazima tukuze hiyo tamaa kwa ajili ya Mungu. That no matter what comes your way. Haijalishi kile ambacho kinakukujia kwa njia yako. Even when it means danger. Hata wakati inamaanisha kifo. You still be willing to continue to walk with God. Ni lazima ukuwe umejiandaa na umejitayarisha kwenda na Mungu. That's the only way you can see God in your life. Hiyo ndio njia pekee unaweza kumweza kumuona Mungu kwa maisha yako. That's the only way you can become great in this life. Hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kuwa mkuu katika hii dunia. Somebody here will seek God in Jesus name. Mtu hapa na atamta ta Mungu kwa jina la Yesu. So godliness is a great desire. Uungu ni kitu ambacho ni cha tamanio. Uungu ni tamaa kuu. Uungu ni tamaa kuu and hunger. Na matamanio na njaa. Na njaa. Hunger ni njaa. To know and to follow God. Kujua na kumfuata Mungu. No matter what. Zaidi ya vyote. Bwana sifiwe. Amen. Number 4, godliness is a product of spiritual discipline. A product of spiritual discipline. Matokeo ya nidhamu ya kiroho. Matokeo ya nidhamu ya kiroho. Amen. Amen. Godliness is a product of spiritual discipline and commitment. Ni matokeo ya kiroho na kujitolea. Exactly, spiritual discipline and commitment. Ni kujitolea na kuwa na matamanio zaidi. Hallelujah. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Lift up your hand and pray for this brother. Lift up your hand and just pray for this brother that amen. God will help him. Amen. In Jesus name. Amen. Amen. So godliness is a product of spiritual discipline and commitment. Uungu ni kujitolea ama ni kuwa na tamaa na kujitolea. I want to submit to us. Nataka kunyenyekea kwetu. I want to submit. Ninataka kueleza. I want to say this to us. Nataka kueleza hili kwetu. That in this life. Ya kwamba kwa haya maisha. If you are not disciplined. Kama wewe hauna nidhamu. If you are not committed. Kama wewe haujajitolea. About your soul. Kwa ajili ya nafsi yako. About your spiritual life. Kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. You will perish. Wewe utaangamia. You will go to hell. Wewe utakwenda jehanamu. There are so many things in this world. Kuna vitu vingi kwa hii dunia that are pursuing your soul. Ambazo zinafukuzia nafsi yako. They want to grab your soul. Zinataka kunasa nafsi yako. They want to devour your soul. Zinataka kurarua nafsi yako. So the devil is one of those things. Shetani ni kati ya hizo vitu that wants to kill you spiritually. Ambayo inataka kukua katika ulimwengu wa kiroho. And the reason the devil wants to kill you spiritually. Na kwa sababu shetani anataka kukua katika kiroho is that after you have lived this life. Ni kwa sababu ya baada ya kuishi haya maisha. When you die. Wakati
wakati utakufa, you will not have rest. Hautakuwa na pumziko. You will not have rest. Hautakuwa na pumziko. But I want to declare today. Ila nataka kutangaza leo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. None of you here. Hakuna mtu hapa. Will die a sinner. Atakufa akiwa mwenye dhambi. I said none of you here. Hakuna mtu hapa. Will die a sinner. Atakufa akiwa mwenye dhambi. I said in the name of Jesus. Natangaza kwa jina la Yesu. None of you here. Hakuna mtu hapa. Will die a sinner. Atakufa akiwa mwenye dhambi. I will see you in heaven. Nitakuona kule mbinguni. I say I will see you in heaven. Nitakuona mbinguni. I say I will see you in heaven. Ninasema nitakuona mbinguni. Lift up your hand and say my Father, my God. Mkono wako unasema Mungu wangu. I refuse to die a sinner. Nakataa kufa nikiwa mwenye dhambi. Say again, I refuse to die a sinner. Nakataa kufa nikiwa mwenye dhambi. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Let's read the book of Hebrews chapter 4. Acha tusome katika kitabu cha Waebrania fungu lake ni la 4. Hebrews chapter 4. Waebrania fungu lake ni la 4. Mstari wake ni wa kwanza. This is very important. Hii ni ya maana sana. You got to be committed. Ni lazima ukue umejitolea. Yes, you must be committed. Ni lazima ukue umejitolea. If you want to survive in this kingdom. Kama unataka kunawili kwa hii ufalme. If you want to go to heaven. Kama unataka kwenda kule mbinguni. If you want to have rest in heaven. Kama unataka kuwa na pumziko mbinguni. You must be committed. Ni lazima ukue umejitolea. You must do more than what is normal. Ni lazima ufanye zaidi ya ile inatakikana. You must do what is more than normal. Ni lazima ufanye zaidi ya kile ambacho kinapaswa. For you to go to heaven. Osa uende mbinguni. You must be responsible. Ni lazima umakinike. You must be responsible. Ni lazima umakinike. Nobody is helping you. Hakuna mtu anakusaidia. You have to do it yourself. Ni lazima uifanye mwenyewe. Let us therefore fear. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Hebu soma tena. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Soma tena. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Ati wakati basi ikiwa ikaliko ingaliko ikaliko. Bachana na Kiswahili ya Julius. Amen. Soma Kiswahili ya Biblia. Inasema ikiwa bado ingaliko, wakati bado hiko. Amen. When it is still there. Let's read. Continue. Kwanza maliza hiyo yako. Na tuongope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Amen. Amen. Atisema tena. Na uongope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Muogope sana. Be careful. Yes. Be afraid. Ongopeni sana. That none of you. Ili mmoja wenu. Will fail to enter that rest. Asikose kufika. Kama kuna kitu ya kuogopa. Kama kuna kitu ya kuogopa. Sio ile tax Ruto anatulipisha. Sio ule kile ambacho tunalipishwa kwa nchi. Kama kuna kitu ya kuogopa. Kama kuna kitu ya kuogopa. Ni uwe utaishi kwa hii dunia alafu ukose kuingia kwa hiyo rest. Ni kuishi kwa hii dunia na ukose kuingia mahali pa pumziko. Hiyo ndio kitu ya kuogopa sana. Amen. Hey, hallelujah. Amen. Anasema kama kuna kitu ya kuogopa, sio vitu za hapa duniani zenye zinaweza kukuua. Oh yes. Sio kuogopa magonjwa. Usiogope chameleon. Yes. Usiogope chura. Yes. Kama kuna kitu ya kuogopa, ni wewe kutoingia mbinguni. Amen. Wewe kutoingia mbinguni, hiyo ndio kitu ya kukuogofia sana. Amen. Hiyo ndio kitu ya kufanya utetemeke sana. Inua mkono useme mimi sitakosa mbingu. Mimi sitakosa mbingu. Sema tena mimi nimekataa kukosa mbingu. Mimi nimekataa kukosa mbingu. Let's jump to verse 11. Jump to verse 11. Tuingie mstari wa 11. Soma mstari wa 11 unasema nini? Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Basi na tufanye bidii kuingia kwenye hiyo raha.
Let us labor therefore to enter into that rest. Let us labor. It is work. Going to heaven is work. Look at your neighbor. Tell them going to heaven is work. Kwenda mbinguni ni kazi. Going to heaven is work. Yes, kwenda mbinguni ni kazi. It's not something that will just be given to you. Sio kitu ambacho kitapeanwa tu kwako. Going to heaven is not a gift. Kwenda mbinguni sio zawadi. Salvation is a gift. Wokovu ni zawadi. But maintaining salvation is not a gift. Ila kuhifadhi wokovu sio zawadi. Salvation is by grace. Wokovu ni kwa neema. You are given for free. Umepewa kwa bure. Umepewa bure. Without deserving. Bila hata wewe mwenyewe ku. But going to heaven, it's something that you have to labor for. Ila kwenda mbinguni ni lazima ufanyie kazi. Reaching heaven is something that you need to labor for. Kufika mbinguni ni lazima ufanyie kazi. And this is the same Paul. Huyu ni Paulo. Who said it is by grace. Ambaye alisema ya kwamba ni kwa neema. That we were saved. Tulikombolewa. We were saved by grace. Tulikombolewa kwa neema. But to maintain that grace. Ila kwa kuhifadhi hiyo neema. You need to do something. Ni lazima ufanye kitu. You need to work. Ni lazima ufanye kazi. He said, let us labor therefore. Basi tufanye bidii. So that we can enter that rest. Niposa tuingie katika hiyo raha. Lest any man fall. Ili mtu asianguke. Ile mtu asianguke. After the same example of unbelievers. Baada hiyo mfano wa watu ambao sio waumini. Give us from a different translation. Let's try another translation. Very important. Glory to God. Somebody say, I will work. Nitafanya kazi. No, I want you people to say, I will work. Nitafanya kazi. Yes, say, I will work for my salvation. Nitafanya kazi kwa wokovu. Somebody say, I will labor. Nitafanya bidii. Amen. Amen. You got to labor. Ni lazima ufanye bidii. So let's read from GNT. It says, let us then do our best to receive that rest. So you have to do something. And it is not just something. You have to do it your best. You have to give it your best. Ni lazima ufanye kwa nguvu yako yote. You have to give it your best. Ni lazima uifanye kwa nguvu yako yote. Lift up your hand and say, my Father, my God. Inua mkono wako na useme, Mungu wangu. Help me. Nisaidie. To enter that rest. Kuingia katika hiyo raha. Even as I labor. Wakati ambapo naendelea kutia bidii. Even as I continue to labor. Hata ninapoendelea kutia bidii. Give me strength. Nitie nguvu. Give me the ability. Nitie uwezo. To do my best. Kufanya to enter that rest. Kuingia katika hiyo pumziko. 1 Corinthians 15:10. Wakorintho wa kwanza fungu lake la 15 mstari wake ni wa 10. Let's read it. Acha tusome. Soma yako inasema nini? Okay, I can start with mine. But by God's grace I am what I am. And the grace that he gave me was not without effect. Give us from KJV. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa si bure. Aha. Mbali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Iyo neema niliyopata haikukuja tu bure, bali haikukua ya bure kwa maisha yangu. Hiyo neema nilipoipata nilianza kuifanyia kazi so that isikue ya bure. Yes, I worked, I labored so much so that the grace that I was given was not without effect. Nilifanya kazi zaidi diposa ile neema ambayo nilipewa isije ikawa ya bure. So you can receive grace and that grace ends up doing nothing in your life. Unaweza ukapokea neema lakini hiyo neema ikue kwamba haitakufai kufanyia kitu chochote kwa maisha yako. We were saved by grace. Tulikombolewa kwa neema. That grace can be without effect. Hiyo neema inaweza kuwa haina I let it
uzao kwa maisha yetu. That grace can be for nothing. Hiyo neema inaweza kuwa ni ya bure. That grace can become useless. Hiyo neema inaweza kuwa kana kwamba haina kazi. If you don't labor for it. Kama hauifanyii kazi. He says but I labored more abundantly. Akasema ya kwamba mbali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Than they all. Wala si mimi. Than they all. Slow down, go with me. But I labored more abundantly. Bali nilifanya kazi sana. Nilifanya kazi sana. Bali nilifanya kazi sana. Than they all. Zaidi ya wao wote. That yet not I. Wala si mimi. But the grace of God. Bali ni neema ya Mungu. Which was with me. Pamoja na mi. I had to do something. Ilifanya nifanye kitu. I had to do my best. Ilibidi nifanye zaidi. To remain in salvation. Niposa nibakie kwa wokovu. To remain anointed. Niposa nibakie kuwa nimetiwa mafuta. But even so. Hata zaidi ya hiyo. All that labor that I was laboring. Hiyo kazi yote nilifanya. It is God that was helping me. Ni Mungu ambaye alinisaidia. So you need the help of God. Sasa unahitaji usaidizi wa Mungu. But even as God is helping you. Hata Mungu anapoendelea kukusaidia. You have to be at work. Ni lazima ukue kazini. You have to be committed. Ni lazima ukuepo umefanya kazi. You have to be working. Ni lazima ufanye kazi. Don't say it is by grace only. Usiseme ya kwamba ni kwa neema tu peke yake. It is not only God helping you. Sio Mungu tu kukusaidia peke yake. God is helping you. Mungu anakusaidia. While you continue to work. Unapoendelea kufanya kazi. While you continue to labor. Unapoendelea kufanya kazi. Hallelujah. Amen. So there is a place for you working. Kuna mahali pako pa nafasi ya kufanya kazi. May the Lord help you to wake up and work. Mungu nakutia nguvu ya kuamka na kufanya kazi. So Jesus says. Yesu akasema that wake up now. Amka sasa. Wake up now. Amka sasa. And strengthen that which you have. Jitia nguvu kwa kile ambacho uko nacho. Tia nguvu kile uko nacho. Tia nguvu kile uko nacho. Wake up now. Amka sasa. That is Revelation 3 verse 2. Hiyo ni ufunuo wa Yohana fungu lake ni la 3 mstari wa 2. Amka sasa. Wake up now. Give us from GNT. He says so wake up. Amka sasa. And strengthen what you still have. Na utie nguvu kile ulicho nacho. Kuna mahali pa wewe kuamka ufanye kitu. Yes. Kuna mahali pa wewe kufanye kitu. Amen. So don't say it is only grace. Usiseme tu ni kwa neema. That grace will not work if you are not working. Hiyo neema haitafanya kazi kama ufanye kazi. In this kingdom nothing moves without a mover. Kwa hiyo ufalme hakuna kitu usonga kwa watu wengine bila mtu akusongeshe. You have to move for things to move. Ni lazima usonge ndiposa vitu visonge. You have to move for God to move. Ni lazima usonge ndiposa Mungu asonge. Even God will not move if you are not moving. Hata Mungu hata fanya kazi ama hata songa kwako kama ausongi. You cannot sit at home and you are waiting for things to move. Your life will stand still if you stand still. Hawezi kaa nyumbani na ungojee vitu visonge na wewe haufanye kitu. Vitu haviwezi kasonga. You better start moving. Ni lazima uanze kusonga. You need to start moving. Ni lazima uanze kutembea. You need to start doing something. Ni lazima uanze kufanya kitu. And God will help you as you move. Na Mungu atakusaidia wakati unaendelea kufanya. God will help you as you move. Mungu atakusaidia unapoendelea kutembea. Wale wa Kikuyu walisema Mungu saidia yule amejisaidia, hawakukua mbali sana na scripture. Walikuwa mbali lakini hawakukua mbali sana. Hallelujah. Amen. So lazima uanze kufanya kitu. Ni lazima. Alafu naye neema ya Mungu inakuja inakusaidia. And that is what Paul is telling us. Na hicho ndicho Paulo anatuambia. So wake up. Amka. And strengthen. Na utie nguvu. What you still have. Kile ulicho nacho. Before it dies completely. Kabla ikufe kabisa. So if you don't wake up and do something it will die. Kama uamke na ufanye kitu kitakufa. If you don't wake up and pray it will die. Kama uamke na uombe kitakufa. If you don't come to church your salvation will die. Kama ukufa. If you don't come for prayer your salvation will die. Kama ukuje kwa maombi wokovu wako utakufa. If you don't read the Bible your salvation will die. Kama usomi Biblia
wokovu wako utakufa. Hallelujah. Amen. If you continue playing the way you play about church, then your faith will die. Kama utaendelea kucheza kanisa vile unachezea kanisa, imani yako itadidimia kabisa. So wake up and strengthen. Amka na utie nguvu. He doesn't say that wake up and I will strengthen you. Asemi ya kwamba amka na nitakutia nguvu. He says wake up. Anasema amka. And you strengthen. Na wewe utie nguvu. Amka wewe uitie nguvu. Amka wewe uitie nguvu. That which you still have. Kile ulicho nacho. Before it dies completely. Kabla ikufe kabisa. That faith that you still have. Hiyo imani kidogo ulio nayo. That faith that brought you to church today. Hiyo imani iliyokuleta kanisani leo. That salvation that brought you to church today. Hiyo wokovu ilikuleta kanisani leo. Jesus says. Yesu anasema. Wake up now. Amka sasa. And do something about it. Na ufanye kitu kuhusu. Do something to strengthen it. Fanya kitu kuitia nguvu. Before it dies. Kabla ikufe. So you are good that you came to church. Wewe ni mwema ulikuja kanisani. It is good that you still have faith. Ni vyema kana kwamba uko na imani. You still have some small faith. Bado uko na imani kidogo. That is enough with God. Hiyo inatosha kwa Mungu. He says with that small faith. Anasema ya kwamba kupitia kwa imani kidogo. Amka sasa. Wake up now. Amka sasa. So you can wake up with that small faith. Unaweza amka na hiyo imani kidogo. And do something that will strengthen you. Na ufanye kitu ambacho kitakutia nguvu. Do something that will strengthen in your life. Na ufanye kitu ambacho kitatia nguvu maisha yako. Do something that will grow your life. Na ufanye kitu ambacho kitafanya maisha yako ikue. Strengthen yourself. Jitie nguvu. Strengthen what you have. Tia nguvu ulicho nacho. Before it dies completely. Kabla ikufe kabisa. I prophesy to somebody here. Na toa neno la nabii mahali hapa. You will not die spiritually. Wewe haukufi katika ulimwengu wa kiroho. Your family will not die. Familia yako haitakufa. Your business will not die. Biashara yako haitakufa. May the Lord give you the strength. Mungu na akutie nguvu. The grace that you need. Neema unayohitaji. To be able to stand. Ni kwa ajili ya kusimama. To be able to wake up. Ni kwa ajili ya kuamka. And do something about your family. Na ufanye kitu kuhusiana na familia yako. Do something about your career. Fanya kitu kuhusiana na masomo yako. You will not die completely. Wewe hautakufa kabisa. Ile imebaki haitakufa. Ile imebaki haitakufa. Nasema kile kimebaki hakitaisha. Amen. Kama kimebaki kidogo, ninaomba Mungu akusaidie kuistrengthen. Amen. Mungu akusaidie kuweka bidii. Amen. Mungu anasema hiyo kidogo ukiweka bidii utakuwa na nguvu. Amen. Hallelujah. Amen. May the Lord help you. Mungu nakusaidie. Lift up your hand and say thank you Jesus. Inua mkono wako na useme asante Yesu. Say again thank you Jesus. Ni asante Yesu. So let's go back there. Turudi hapo. Glory to God. Sifa kwa Mwenyezi Mungu. So he says, anasema hivi, although it was not really my own doing, but God's grace working with me, but I have worked harder than any of the other apostles. Bali nazidi sana kufanya kazi kulipita wao wote. Yes. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Write this down. People who go to heaven work hard. Andika hili, wale watu wenda mbinguni ni lazima wafanya kazi ama ufanya kazi sana. People who go to heaven work hard. Watu wenda mbinguni wanafanyanga kazi. It takes hard work to go to heaven. Inangarimu kazi kuu kwenda mbinguni. Amen. Amen. It takes a lot of work to go to heaven. Inangarimu kazi mingi kwenda mbinguni. It takes a lot of work to go to heaven. Inangarimu kazi mingi kwenda mbinguni. Amen. Amen. People who go to heaven must be helped by God to work out their salvation. Watu wenda mbinguni lazima watiwe nguvu na Mungu kufanyia kazi wokovu wao. Yes. Yes. Amen. People who go to heaven must be helped by God to work out their salvation. Watu wenda mbinguni watiwa nguvu na Mungu wafanye kazi zaidi juu ya wokovu wao. Yes. Wafanyishe wokovu wao kazi. Wafanyishe wokovu wao kazi. It's very important. Hii ni ya maana sana. It is very important. Hii ni ya maana sana. Wa Filipi 2:12, what does it say? Work out your salvation with fear and trembling. Fanyia wokovu wako kazi palipo na kuongopa na kumcha Mungu. Hallelujah. Amen.
write this down. Number three, people who go to heaven are careful about losing their salvation. Watu wenda mbinguni wako makinifu ama wamekinika sana kupoteza wokovu wao. Yes. Yes. People who go to heaven must be helped by God to work out their salvation. And then people who go to heaven are careful about losing their salvation. Watu wenda mbinguni wamemakinika ama wako makini sana kupoteza wokovu wao. Don't lose your salvation. Usipoteze wokovu wako. I said don't lose your salvation. Usipoteze wokovu wako. Do everything to make sure that you go to heaven. Fanya kila kitu ama kila juhudi kuhakikisha kwamba umeenda mbinguni. Don't joke and play around your salvation. Usifanye kazi ama ufanye mzaa kwa kuhusiana na wokovu wako. Your salvation is very important. Wokovu wako ni wa maana sana. People who go to heaven are careful about losing their salvation. Watu ambao wanaenda mbinguni wao wanahatari sana ama wanaofia sana kupoteza wokovu wao.